Ako wapi wa mama? Mama, ako wapi mama? Mimi sioni mama huku. Ha? Umenitia nini tena? Niambia. Sawa, before akuje kuna kitu nataka kukuambia. Hapana. Before akuja. Hebu niache wewe. Regina, please, nakuomba. Utashinda kumenirecord? Si ni umeni. Mimi nakaa mtoto unanirecord kila saa. Hapana. Ile siku ukanirecord kama mimi sijui. Sahi tena ndio unanirecord. Nimekubali ndio na mimi nataka kazi. Kama huyo mama akuji, tuonane Anita. Hapana, si anakuja before. Kama uniambie kitu ya maana tafadhali, tuonane. Sikiza, anakuja before akuje kuna kitu nataka kukuambia. Anita. Sawa, kaa chini basi sikushiki. Si ukae chini basi. Jesus. Hey. Ukae kwa nadhani sina kiti ama ni mwana ni kiti hapa ndo unaweza nisaidia nayo sana. Sema kenye imekuleta. Sawa, ni hebu niseme. Regina, yesterday nilikuwa na kijana mwingine alikuwa anajita. Unanitia kijana tena. Unanitia kijana. Ha? Ama umesikia mimi ni nini? Si usikize story. Umesikia nataka bwana? Hapana. Kijana ni wa nini? Mimi nataka kusikia jina mama. Kama ni kazi ni unipatie na niende. Na si usikize. Si umwite hapa. In fact anafaa kuwa hapa. Si before huyo mama akuja. Kama mama nataka nikuwe mtu wa news. Juu naona ni kamera tu. Hata naweza kuwa mzuri sana. I can do it. Mniambie kama ni surprise, mnataka nikuwe mtu wa news, mtu wa media, si ndio? Si usikize story. Sema. Kijana, I don't have time to wait. Na kijana tulikuwa na yeye jana. Na jina yake alikuwa na jita Stano. So Stano tena ndio nani? Nataka uniambie kama unamjua. Ni ndugu yako, ni dada yako, ni nani wako? Umjui ndivyo unataka kusema. Stano, Stano hu. Stano watu ako na jina moja kama ng'ombe. Mimi aliniambia Stano. Only that. Alikuja akaniambia that alikusaidia ile siku mlikuwa mmetoka jela. Mkasema mko na shida akawape mahali ya kulala sijui miezi kadhaa alafu sijui kuacha siku sijui ni gapi aliwaacha kwa nyumba alafu mkamwimbia alafu mkatoka mkaenda. Ukafanya? Mkamwimbia. Kuna pesa alikuwa ameweka mkachukua mnaenda nazo. Umenitia hapa mambo ya kuibiana na mambo ya kufanyana nini mambo ya kitambo. Nimesema mimi nataka kazi. Kama si kazi umenitia, excuse me. Ama hata nazaenda nioshange vyombo huko nje. Sawa. Na nilipo siku kaa hapo na niwestia time. Jina bono utaki kuniambia story kama unajua. Story unataka wewe ni nani? Wewe ni nani nikwambie story? Kuna mahali time hiyo. Umenitia mama ama umenitia mama ama umenitia sijui nani huyo? Kuna mahali mlisaidiwa? Alisaidia kwa nini ndo Red Cross? Ha? Alisaidia na nini? Na jina uko rudi nisaidie. Nini alinisaidia yenye anakuja kukuambia? Unjui huyu kijana? Nini? Alinipatia uhai? Umjui? Simjui. Mimi najua watu najua Stanley wangapi mimi. Si unafaa kudanganya. Ama ananitaka aseme. Si kukuja kukudanganya kama ananitaka si ndio mimi. Hakuna mahali kuna kijana aliwasaidie mkiwa wawili mkiwa na huyu mdemu mwingine. Mimi sijui mtu anaitwa Stanley. Ujui Stanley. If you have anything ya kunionyesha ni yeye. Na kana nataka kunioa akuje vizuri. Buni kama hiyo picha bado iko hapa Regina. Mimi si mtu wa kufuata foto hivi kama sijui ni wewe na hizi mavitu zako huku. Hii ndio studio ama hii ndio nini? Ha? Umjui huyu? Ni huyu ndo amekuja? Eh. Mimi simjui. Simjui. Ujui Stanley. Sijui. Anakuja kukuambia alinisaidia nini alinipea? Kubwa yenye ilinisaidia. Na mbona mlimwimbia kio unasema umjui? Nakaa mwizi. Wewe ukiniangalia nakaa mwizi. Kwani unadhani siwezi jimaintain? Kuchukua vitu na huku chukua kitu. Hakuna kitu ya mtu mimi nilichukua. Ile hiyo siku mlitoka jail. Hiyo ikuhusu. Nakaa kwa na shida aseme. Anisaidie asinisaidie kwani nimechange. Nimenona? Ha? Nimenona? Wewe ulianza kuniona lini? Ara sijaongezeka. Ningeona afadhali angenisaidia. Kuna kinyo amenisaidia. Regina, Lili, uwezi niambia vitu zako Lili na mimi nakutafutia kazi. Unajua bado huyo mama anakuja. Hakuje. Nakaa hataki kunipea kazi, siwezi mforce. I'm not begging. Na mimi nitakuwa nafanya hiyo kazi. Sasa bono usiniambie kinyo kina. Kinyo nakuuliza by the way. Mimi nakuuliza kama kuna mtu alikusaidia hiyo siku tuanze hapo mwanzo. Kunisaidia si shida. Anasema ati nimemwibia. Alisema alikusaidia mkiona huyo demu.
miezi kadhaa sijui alikuwa ameweka pesa ya stock ya shop yake. Mkamwimbia. Alafu mkatoka na vitu kadhaa za nyumba. From that day amekuwa amekutafuta akakutafuta. Ananitafuta nini? Alionyeshwa na rafiki yake video yenye niliupload ile siku nikikupea pesa. Akabiona na rafiki yake huyu dede mwenye ulikuwa unaniambia unamtafuta. Naona sasa hivi nimekuwa network natafutwa tu. Si ndio? Unataka nikoe 5G ama 6G? Jesus. Mniambie ndio nipatie. Uko rude. Mimi si ati niko rude. Mtu atakuja hapa anakuambia sijui nini na unaniita unanitea ujinga hata hizi vitu zote naweza mwaga huko. Hakuna kenye utaniambia sawa? Na wewe mtu uko na shida na mimi ajilete. Na mimi si mwizi. I'm not a criminal. Excuse me. Sawa? Ama pia wewe ndio uliiba. Mimi unajua tukua na wewe, Regina, antukua na wewe. Mimi si mwizi. Na utaniita hapa na hizi makamera za. Na hizi kamera zako hizi unaniita ati nilibia mtu. Wewe ulikuwa? Ni tu tulikuwa tunaongea. Ulikuwa? Huyu mama sasa tumgoje. Kama siku ni story niliambia mama. Ate nikakuuliza swali. Kwanza unasema ati ni how much? I think zilikuwa 10k. Ni 10k. Ni ngapi? 10k. Mimi nikaiba. 10 bob alinipea ndo 10k. Ha? Wewe unamjua? Haijalishi kana mjua. Mimi mimi si mwizi. Sawa? Mimi si mwizi. Yaani mtu hata aweze afford hiyo pesa unasema, then unaniambia ati ananisaidia. Ananisaidia aje? Si angeniulia gari niona amenisaidia. Niache kutembea huku nje. Kuchoma na jua. Hiyo ndio kitu mtu anaweza nisaidia. Lakini si ati kunilisha na hata sinoni. Hai? Hauta nisumbua pia wewe. Na unimalizie niende. Sasa utaki kunijibu. Ita o mama, hiyo mambo tumefunga. Ita o mama, mimi nipate kazi niende. Sasa hii nafaa kukua na mashughuli zangu zingine unaniita. Kunieka kwa jua. Surely. Si umesema nikubaiye nini? Lunch, si lazima tununue hiyo lunch. Si ukae hapo utulie tu. Oh, sasa nichome na jua ni kule lunch. Hapana. Sijasema hivyo mimi. Rangi yangu yaribike ati ni kule lunch. Unajua unaniharibia market wewe. Nitoke hapa nikiwa mweusi, hata mtu anashindwa hii ni makaa inapita. Hebu nimalizie mimi niende. Na mtu aniita mwizi kwa hii studio. Nini kitu iko? Kwa hivyo niita mama umemalizana na hiyo story. Utaki kunijibu. Mimi sitaki mambo ya mwanamke. Utaki kunijibu. Na mwanamke wangapi amenisaidia? Wengi. Hii? Aende huko. Ani kama anataka kunisaidia anifungulie mall ama aninulie gari. Hiyo ndo anaweza. Ni sawa basi. Ita mama tumalizane biashara kuisha. Mimi nipate kazi, nipatange pesa yangu mzuri. Kwanza ananilipa ngapi? Sijui si mtaongea na yeye. Si mtaongea na yeye buni mimi. Nimechoka kukula nini kata, sawa? Sitakula kata tena. Nataka hata mimi nikule ugali na mayai. Na mbona uko rude Regina? Sikuwa na kujua hivyo. Najua maisha nimepitia. Mimi sioni kinyo unaniambia Anita. Wewe unaona hata nikajua haijai kuchoma. Ona. Si rangi yako. Watu wamepitia shida ni hizi rangi, sawa? Bona ni sasa mnakaanga tu kwa nyumba. Fadhali wewe. Siku nitapata mtu wa gari. Nakwambia ndakuwa brown. Hivyo wewe unaangalia mali, uangalii nini? Lazima pesa iangaliwe. Kwani tutakula nini? Tutakula mapenzi? Utakaa njaje tunapenda mtu. Usifurahie kupata mtu ako na mali yake. Tafuteni yenu. Hii nishatafuta hadi nimechoka. Sasa acha niletewe. Wacha niletewe. Nimechoka kutafuta. Na siwezi kana mtu ana pesa. Kwani Kumbuka mama nitolee hiyo namba. Na kana mtu kwani tutakula mapenzi? Hiyo mama. Ala. Mama unakulanga nini? Kila kitu ni pesa. Pia nimefika hapa ni pesa. Sasa ndakaa jina mtu ana pesa. Seriously? Hebu uita mtu tumalizane mimi niende. Wewe? Mtolezi vitu zinani nini? Umepata? Ni gani? Hebu harakisha mimi niende.
Na nasikia njaa hadi. Yoi. Unasikia njaa? Ndivyo nataka kusema. Nasikia njaa. Sebu tupige tusikie. Lakini hii si lazima nibaye chakula mzuri, unibaye chakula mzuri. Ni bora mama afike. Sitaki bwana. Sawa basi. Hii sitaka loudspeaker. Si bora ke mama afike. Sitaki stories. Jakuja storytelling. Mambo ishe niende. Hello. Hello mama. Uko? Sawa, si ukuje mahali tuliko naye jana. Amepatikana. Na harakishe. Anasema mahali yako labda achukue boda kuje. Harakishe. Kwani hamna soda hata huku? Dai, aki Regina bona unaongea. Koe nakauka. Unakauka? Ehe. Harakishe. Si ukoze kwanza tumalizane na mama. Unajua ni mama amezaeka lazima tumpe hadi space. Mzee. Afu tuache tukijenjoy. Ama niaje? Mimi sijali amezaeka ama hajazaeka bora afike. Kwani mimi najali? Hela. Na ni kazee na gani hiyo? Mimi hata mimi mwenyewe sijui ni kazi. Anakuwa na majob mingi sana, sijui ni wapi anakuweka. Anakuwa na duka, anakuwa na green grocer, unaona? So siwezi jua na anahitaji bado msichana wa nyumba. Sijui kama ni ya nyumba ama ni ya duka ama ni wapi, sijui sielewi. Hebu akuja niambie pia. Sawa. Ni mama mzuri namjua. Lakini jenejina kabisa umekataa kuniambia kama kuna mtu alikusaidia. Na umesema ujui ukijana bado turudi hapo tukigoja mama. Si mjui. Sawa. Ara hii sura sijui kani shaiona. Ara kana nishaiona mistaki. Sitaki kuijua. Sawa. Mimi sijui. Na sijui mtu kama huyo. Kama nikusaidia nimesaidia na wengi. Saka ako na shida. Muende muongee mali mliongelelea akikwambia hizo false stories. Mwende, ama unamtaka pia wewe useme. Mimi simtaki. Tumwambie ulitoka soko. Anakusumbua. Si maybe unajua watu wengine wanakujanga hivyo na labda wanakutaka. Na asemi anakuletea stories umuone huruma. So kama mko na mambo mengine kando, hebu tueni Regina kabisa. Nitoeni. Mimi sasa hivi niko na maisha yangu. Sawa. Utaki isa mtu mwingine? Sitaki kushughulika na mtu mwingine. Nimechoka. Nimechoka na mambo ya kusumbana na watu. Niko na maisha yangu, sawa? Eh. Huyu mama naye amekaa. Afike haraka. Ama atoe sitting allowance. Atiwezi kaa hapa na kuna sitting allowance. Kama nimpigie simu tena guys. Kona hadi guys. Nasema guys. Wajua lazima ni agia. Kwanza mtu wa kamera huyu. Kuna bahati wewe. Kuna bahati. Wewe tatu nitulie. Sio kubona uko hivyo. Mbona uko hivyo Regina? Nifanye nipande je meza. Na usipande. Hey, unanijua ama mnanisikianga? Unajua mimi nimesomea nini? Naitwa ngaje hii. Sasa ujui na umeisomea. Kwani ufiki? Ile? No. Kwani ufiki? Na kuja na soda. Aki unaogelezea boss wako hivyo. Boss nini? Kwani pesa namuomba ama ni kazi namfanyia? Ala. Mimi nakwambia nimesomea hii naitonga nini? Naitonga taekwondo hii. Nikiamua kuruka hapa. Naona huyu cameraman. Mtamuonea sijui wapi. Ama ni matanga tutaenda. Jesus. Sicheza na mimi. Mimi si mtu wa kuchezewa hivi. A few moments later. 2000 years later. 1 eternity. Na mali safi. Mali safi kikasirika. Jua kuna kwa mali chafu. Sawa? So jichunge. Na kama ni ujinga pia umenitia, utajojui. Hey Regina, haki unanistua. Huyu nani umeniletea Anita? Seriously. Pesa zangu wewe. Pesa zako nini? Pesa zangu. Pesa zako nini? Uko na shida? Nataka pesa zangu. Thank you.